inamaanisha unapomwambia Mungu akawe kiongozi wako wa maisha, akaongoze maisha yako. Kama unasoma, akaongoze masomo yako. Ile experience uko nayo ndio mtu mwingine ako nayo, lakini hujapata kazi. Wengi wanapona wakati tunaabudu. Mali unaumwa, mwambie Mungu akaguse. Labda una ndugu anaugua, mwambie Mungu akamponye, maana Mungu anaweza. Mungu anaweza. Ninaomba Baba uniguze tena. Mali naumia Bwana, ninaomba Baba uniguze tena. Ninaomba Baba, ninaomba Baba uniguze tena. Ninaomba Baba, uniguze tena. Na hii ni haja ya moyo wangu. Haleluya Bwana. Na hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Wasikawe wimbo kwa asubuhi ya leo. Hii ni haja Bwana. Hii ni haja ya moyo wangu. Wasikawe, hii ni haja ya moyo wangu Bwana. Hii ni haja ya moyo wangu. Kwa imani mwambie, hii ni haja ya moyo wangu Bwana. Hii ni haja ya moyo wangu. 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 Hii ni haja ya moyo. Hii ni haja ya moyo wangu. Thank you Lord. Haja za mioyo yetu unazijua, unaelewa kilio kilicho mioyoni mwetu. Ni kwamba sifa zote zikakurudie, heshima zote tunakupa wewe. Tunatangaza kwamba hatutaiabudu miungu mingine yote ile, ila Bwana tunatangaza wewe peke yako ndiye Mungu wetu. Hizi ndiyo haja ya mioyo yetu, tukakuabudu asubuhi ya leo. Pendwa, tuinua, afungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, I desire to give you praise. I desire to honor you. I desire to praise you alone. In the name of Jesus. Baba, ni asante kwa sababu ya hicho kipindi cha ibada ya kukuabudu. Asante kwa kupokea ibada yetu. Tunasema ni asante kwa kutupatia hiyo nafasi. We want to thank you and we want to praise you. Hata zile ziko mbele zetu tunazikabidhi mbele zako. Tunaomba uandamane nasi hatua baada ya nyingine hadi tamati, utukufu wote ukakurudie. Naamini katika ibada hizi Bwana kuna miujiza inafanyika. Kuna milango mizee iliyofungwa kitambo inazidi kufunguka. Kuna njia zinapatikana. Kuna giza inaondoka. Kuna nuru inaingia katika maisha ya watu wako. Thank you Father. Come and have your way. We give you praise and we give you glory. In Jesus' name we pray. Amen. Let us celebrate our Lord in a mighty crowd. Amen. God bless you. Worship Him. Thank you for such a powerful session. Nataka tujiandae tuweze kupokea neno fupi la asubuhi ambalo tutaletewa na one of our pastors anointed. Thank you for coming early. Imagine missing such a powerful session. Maombi ya ajabu non-stop.
devotional prayers, alafu worship experience ya aina hiyo, you cannot afford to miss. Every morning, every Sunday tunaingia hapa saa 2 asubuhi na Bwana anakuwa nasi. Otherwise, kwa heshima nisaidie kwa makofi nimkaribisha mchungaji Steve aweze kutuletea neno la Bwana. Karibu sana pastor. My name is Pastor Solomon. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Acha tu appreciate our Pastor Solomon. Alafu kisha baadaye naomba uketi katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nianze kwa kusema ya kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni mtawala katika moyo wangu na katika maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukubali niitwe mwana wake na mrithi katika ufalme wake, na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo nimepata kupitia kwa our Reverend James Juguna. Tupigie our Reverend makofi mazuri, pamoja na our mom Pastor Margaret, pia tumpigie makofi pia mazuri, kuona ya kwamba nimepata neema na kibali machoni pao, kaweza kunipatia hudumu katika first service. Nashukuru Bwana. Nimeoa, niko na mke mmoja na tumebarikiwa na watoto wengi, na ninaomba tu kwa heshima mahali tu wapo aweze kusalimia kanisa na atabarikiwa. Amen. Mungu akubariki sana. Wacha tuende moja kwa moja kwenye neno la asubuhi ya leo, kwa sababu muda wetu si mwingi sana, na tutasoma katika kitabu cha Numbers chapter number 16 from verse 1 up to 5. Kitabu ni cha Hesabu 16 kuanzia 1 hadi 5. Numbers 16 from verse 1 up to 5. Wetu wa mitambo wanapoendelea kuangalia, alafu tutaendelea kusoma kwenye Biblia zetu, na Yesu ni Bwana. Na nitasoma: basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiram wana wa Eliabu na Onani mwana wa Pelathi waliokuwa wana wa Rubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250. Wakuu wa mkutano walikuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa. Wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, nyinyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao. Bwana naye yu kati yao, ni nani basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya alipomoka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Tutaruka katika Numbers hiyo tu, Numbers 17 verse 1. Numbers 17 verse 1 up to 8. Numbers 17 verse 1 up to 8. Tushikanisha hivyo. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli,
kisha upokee kwao fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, kama nyumba ya baba zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake, na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haroni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao, naye utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nanyi. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua fimbo yake itachipuka, nami nitakomesha kwangu manunguniko ya wana wa Israeli wanungunikao juu yenu. Basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wote wakampa fimbo moja kwa kila mkuu, kama nyumba za baba zao zilivyokuwa, fimbo 12, na fimbo ya Haroni ilikuwa kati ya fimbo zao. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Ilikuwa siku ya pili yake, Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haroni ilikuwa kwa nyumba ya Lawi, ilikuwa imechipuka, imetoa machipukizi na kuchanua maua na kuzaa marozi mabivu. Jina la Bwana litukuzwe. Ujumbe ule Bwana amenipa asubuhi ya leo, nimejaribu kung'ang'ana sana na Bwana. Nilikuwa ninapanga ujumbe, na katikati ya zile ujumbe nilipanga, nikasikia ninasukumwa kabisa niweze kuleta ujumbe huu, nami nikaona ya kwamba sitaweza kupigana na Mungu. Ni vyema nilete huu ujumbe, kwa sababu naamini ya kwamba kuna mtu alikuwa ameandaliwa kwa sababu ya huu ujumbe. Na the theme of my message is about authority to rule by divine order. Authority to rule by divine order. Ni mamlaka ya kutawala kwa mpangilio wa kiungu. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, nianze kusema hivi. Mungu wakati ambapo aliweza kuumba dunia hii na akaumba chochote ambacho aliumba katika ulimwengu huu, aliweza kupatia mwanadamu ambaye ni Adam, in the book of Genesis 1 and verse 28, aliweza kumpatia mamlaka na authority ya kuweza kutawala chochote ambacho Mungu alisema kiwe, aidha ni wanyama na vitu na mpaka mimea. Aliweza kumpatia authority. Although baadaye walikuja wakakosana, lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa Adam ama mwanadamu aweze kuchukua all dominion ya kuweza kutawala kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Na nianza kusema hivi, ya kwamba kila wakati Mungu anapotaka watu wake waweze kutawaliwa, lazima aweke kitu inaitwa order, lazima aweke mipangilio, kwa sababu Mungu hakuna wakati ataruhusu watu wote wakuwe viongozi. Hakuna wakati Mungu atakubali watu wote wakuwe vichwa. Lazima ata make sure ya kwamba mwili hauwezi ukakamilika kwa sababu ya kichwa. Kichwa mtu ikiwekwa hapa, ulizwe hii ni nini, hauwezi ukasema ya kwamba mwili wa mtu, utasema hiki ni kichwa cha nini, cha mtu. So mwili ndio uweze kukamilika, lazima kuwe na viungo, kuwe na mikono, kuwe na miguu, kuwe na kila kiungo katika mwili, ili huo mwili uweze kuitwa mwili ambao umekamilika. Naye Mungu hawezi fanya makosa kuita watu wote viongozi. Hawezi make that brother aita watu wote viongozi. Lazima ainue mtu mmoja ambaye ataongoza watu hao wengine. Na tutaangalia katika mahali ambapo tumesoma ile order ambaye Mungu alikuwa ameweka ili hao watu waweze kuongozwa. Kutoka mwanzo Mungu ndiye aweze kukomboa wana wa Israeli. Alikuwa ameweka order mzuri sana, na alijua kwamba yule mtu ambaye anafaa
kukomboa wana wa Israeli katika Misri si mwingine ila ni Moses. Lakini pia akaona ya kwamba pia Moses akiwa peke yake hata faulu kwa wana wa Israeli, kulingana na kuongea kwake na hizo kigugumizi ambazo alikuwa nayo. Akaona ya kwamba Musa na yeye hawezi akaongoza akiwa peke yake. That's why akasema ya kwamba wewe Musa utakuwa kama Mungu kwa Waisraeli, wewe utakuwa kama Mungu kwa Waisraeli. Then Harun, nitakupatia Harun ndugu yako, naye atakuwa nabii kwako. Kile ambacho utasema, kwa sababu watu hawataweza kusikia vizuri, basi mwenye atatafsiri, atainterpret kile ambacho unasema ni Harun. Kwa hivyo Mungu akainua Moses na Harun waweze kuwa mbele, mstari wa kwanza pale mbele, kuongoza wana wa Israeli. Lakini tunaona kuna brada ilifanyika mahali, kuna watu waliweza kuingilia mpango wa Mungu, na hao si wengine. Hivyo inasema ya kwamba kuna watu watatu waliweza kujitokeza katikati ya watu wengine, waliweza kuinuka kinyume na oda ya Mungu, nao si wengine, walikuwa naitwa kina Kora, na kulikuwa na Dathan, na huyo mwingine alikuwa anaitwa Abiram. Hao watu watatu ambao walikuwa wametoka katika kabila ya Ruben, hao wazee watatu waliweza kuinuka na wakaweza kuinsight na kuinfluence watu wengi na kusema ya kwamba sasa imetosha, wewe Musa haufai kutuongoza, yani it is too much, umetuongoza sana, umetuongoza sana, hii haifai hata kidogo uendelee kutuongoza. Then wakaendelea kusema ya kwamba, wakamwambia kwamba, wakaambia Musa ya kwamba katikati ya watu hao wote, hao watu wote ni watakatifu. So in other words, walikuwa wanamwambia Musa, wewe si mtakatifu kutuliko utuongoze, hata sisi ni watakatifu. Wewe si mtakatifu sana kusema ya kwamba wewe ndio unaweza sikia Mungu, hata sisi ni watakatifu. In fact walisema sisi wote ni watakatifu. So walikuwa wanataka kuondoa Moses katika order ya Mungu ya uongozi. Wakamwambia kwamba hapana, it is too much, umetuongoza sana. Then waliweza kuinsight na kuinfluence another 250 peoples, wakainsight watu wengine 250. Na Biblia inasema hawa watu 250 hawakuwa watu hivi hivi. Biblia inasema walikuwa watu wenye sifa, walikuwa watu ambao ni wakubwa, walikuwa watu ambao walikuwa na mali. So wakajitokeza mbele ya Moses, nao tuko na mali, tuko na masomo, tuko na kila kitu ambacho kinafaa kuongoza, tena sisi ni watakatifu, so haufai kutuongoza. Na katika my subtopic tutaangalia principles to have divine authority. Principles to have divine authority. Kwa sababu hii divine authority, hii mamlaka ya kiungu hatutaipokea hivi hivi. Haitakuangukia tu hivyo pa ujipate ya kwamba uko na that divine authority ya kutawala. Hapana. Katika Biblia tutajifundisha na watu ambao walipokea this divine authority, na ni sababu gani Mungu alichagua hawa watu awapatie this authority. Number one, for you to have a divine authority, you must be humble. You must be humble. Lazima ukubali kunyenyekea. Biblia inasema ya kwamba katika watu wote hakuna mtu ambaye alikuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu kuliko Moses. Katika hali ya kunyenyekea, Mungu akaangalia unyenyekevu wa Musa na akaona ya kwamba huyu nikimpatia this authority ataweza kuongoza hao wana wa Israeli vizuri. Huyu hatutasubuana na yeye. Na humbleness in the book of 1 Peter. 1 Peter chapter number 5 and verse 5 up to 6. 1 Peter verse 5 up to 6. 1 Peter verse 5 up to 6.
Dede hapo kwa haraka. Kama imepatikana. Teremka chini, teremka chini. Aha. Acha ikae hapo. Vivyo hivyo nyinyi mlio vijana watiini wazee. Nyinyi nyote imewapasa kujivika unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika namba 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Juzi hapa katika mkesha tulihubiriwa sana na our referent about obtaining favor and grace. Obtaining favor and grace. But you cannot receive grace without humbleness. There is no grace without humbleness. Hauwezi ukapokea neema pasipo kunyenyekea. That's why Bible inasema ya kwamba Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapiga wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna watu ambao wale waliweza kujiinua pale mahali tumesoma katika Numbers. Bible imesema walikuwa watu 250, na ni watu ambao walikuwa na sifa, ni watu walikuwa na pesa, ni watu walikuwa na mali, masomo walikuwa nayo, lakini hawakuwa na unyenyekevu kuweza kunyenyekea chini ya Moses. Kwa pesa zao waliona ya kwamba wanaweza wakaongoza. Kwa sifa zile ambazo walikuwa nazo huko nje, waliona ya kwamba wanaweza ongoza vizuri kuliko Moses. Lakini wacha nikuambia kwamba unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na mali, unaweza kuwa na masomo, lakini uongozo na kitu inaitwa kiburi, ukose neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko na pesa, kama uko na mali, usiongozwe na hizo vitu zote. Apia Mungu ya kwamba niko na kila kitu, niko na pesa umenijalia, lakini ninaomba unipe unyenyekevu ndio niweze kupata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Grace ndio inaweza kutusaidia. Pesa kuna mahali haiwezi kukutoa. Pesa kama ni pesa inafanya watu pia waishi hapa duniani, kuna watu hawangekufa. Kama ni sifa inafanya watu wakae hapa duniani, by the way kuna watu hawangekufa. Kuna mapresent hawangekufa kwa sababu sifa zao zilikuwa juu sana. So hawa watu walikuwa na sifa, walikuwa watu ambao wanasikika vizuri. Bible inasema katika Hebrews chapter number 4 and verse 16. Hiyo unaweza andika. Hebrews chapter number 4 and verse 16. Paulo anasema na tukaribia kiti cha Mungu cha neema, ili tuweze kupata neema na rehema zitakapotusaidia wakati wa mahitaji. So Paulo aligundua ya kwamba kukaribia mbele ya kiti cha Mungu cha enzi, si lazima uende ukaombe pesa, si lazima uende ukaombe mali. Alisema ili tuende tukaombe neema na rehema, grace and mercy, ili ziweze kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hivyo aligundua akajua ya kwamba kuna mahitaji mengine haitatatuliwa na pesa. Kuna mahitaji mengine haitatatuliwa na masomo. Kuna mahitaji mengine haitatatuliwa na sifa za mtu. Itatatuliwa tu na grace. Na ninakuombea Mungu katika jina la Yesu Kristo akupe unyenyekevu ili akupe neema itakayokusaidia wakati wa mahitaji. Mpendwa, ukiwa na neema, hata ukikuwa wakati wa ukame utakula na ubakishe, kwa sababu uko na that grace. Hiyo ndio iliweza kusaidia mtu ambaye anaitwa Elijah. Ukame imegonga nchi 3.5 years. Watu wamekufa, wanakula mpaka vichwa za punda. Lakini kupitia this grace huwa tunasikia kwamba mtu ambaye anaitwa Musa, hakuna wakati alilala njaa, hakuna wakati alikosa breakfast, hakuna wakati ambapo alikosa lunch. Yeye alikuwa anakula nyama vizuri na anakula mkate na anakunywa maji vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. This grace, ukiwa na this grace, hata kutokea magonjwa kama hii ambayo inaitwa corona, si kwa sababu ya mask, na ni vizuri pia kujizuilia, lakini because of the grace, kwa sababu ya grace, Mungu anajua kwamba tunahitaji protection. By his grace anatuprotect. Bwana asifiwe sana. So wale watu walikosa kitu inaitwa humbleness, so wakaweza kuinukia mtu ambaye anaitwa Moses. Number 2, in the book of Proverbs 29:23. Hiyo tunaweza soma Proverbs 29:23. Proverbs 29:23.
Proverbs 29:23. Tumesema kitu ya kwanza, humbleness inakupatia kitu inaitwa grace. Grace nayo ndio inakusaidia kufanya kitu ambacho haungeweza kufanya. Grace ndio inaweza kukuigiza mahali hata we mwenyewe haungeweza kuingia. Grace inaweza kukusimamisha hata wakati ambapo watu wengine wanaanguka. Grace inaweza kufanya ya kwamba usimame, biashara yako isimame wakati watu wengine wanafunga biashara zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Because of humbleness. Number 2, Proverbs 29:23. Nasema hivi, kiburi cha mtu humshusha, bali mtu mwenye roho ya unyenyekevu hupata heshima. Hao watu waliongozwa na kitu. If you don't have humbleness, then you have a pride. Kama hauna unyenyekevu, basi uko na kiburi. So hao watu walikuwa na kitu inaitwa kiburi. Naye Solomon anatuambia vizuri ya kwamba kiburi cha mtu humshusha, bali mtu mwenye roho ya unyenyekevu hupata heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haufai kushida ukiambia Mungu akupatie heshima, akuheshimisha hata kwa watu, na si vizuri kuomba hivyo. Lakini nataka tuangalie principle ya kuheshimiwa, principle ya kuheshimika. Unaweza ukaomba sana, Mungu naomba uniheshimishe. Mungu ni vizuri sana, lakini principle ya kuheshimika ni gani? Principle ya kuheshimika ni kushuka, Mungu akuinue, ni kunyenyekea, Mungu akuheshimishe. Mungu hushusha mwenye kiburi, lakini hupatia heshima mtu ambaye ananyenyekea. That's the principle. Hawa watu walishindwa kunyenyekea chini ya mtu ambaye anaitwa Moses. So kiburi ndio iliweza kuwatawala ndio waweze kuheshimika. So walikuwa nadhani pride yao itawaheshimisha. Kumbe pride yao badala ya waheshimishe ni kuwashusha, iliweza kuwashusha. Wanasifiwa sana. Number 2 is about submission. Stroke obedient. Naweza stroke obedient. Submission, stroke obedient. Hawa watu kile ambacho hawakuwa nacho ni submission ama obedient kwa ile divine authority Mungu alikuwa ameweka. So hawangeweza kujisubmit kwa Moses. Na utajua ni ukweli. Wacha turudi katika hiyo namba 16 and verse 12. Namba 16:12. Wacha turudi tu hapo. Nikubali tu tuangalie maandiko. Halafu tuhubiri. Namba 16:12. Utajua kwamba hawa watu hawakuwa obedient, hawakuwa submissive kwa Moses. In number 16 verse 12 inasema hivi. Namba 16:12 inasema hivi, kisha Mose akawaita Dathani na Abiramu, amewaita kikao, wana wa Eliabu. Amesikia kwamba wameinuka kinyume na yeye, amesikia kwamba wameincite watu, wameinfluence watu wamuinukie, na amesema sitanyamaza. Amewaita kikao, ameita kwa ofisi yake, amewambia kwamba Dathani. Kisha Mose akawaita Dathani na Abiramu, wana wa Eliabu, lakini wao wakasema sisi hatuji. Amewaita kwa heshima kama kiongozi alimechaguliwa na Mungu. Nataka tusemezana nanyi, kuna kitu nataka tuongee, kwa sababu hata Mungu hupenda kikao. Sema John, tusemezane katika Isaia 1:18. John, tusemezane hata kama dhambi zenu zinakaa nyekundu kama damu. Anaongea pale. So Moses anataka kukaa kikao na hawa wazee, waongee, washauria, wazungumuze, watafute njia ya kweli ni gani. Lakini instead ya waende, sikia vile wanasema ya kwamba hatukuji. Hao ni watu ambao wanainukia authority ya Mungu. Utajuaje ya kwamba wewe umejisalimisha kwa authority ambayo Mungu amepeana? Kama kanisa hili tumepewa mtumishi wa Bwana Reverend James Chogona, yeye ndiye ako na authority juu ya hii madhabahu.
What about akikuita kwambie mama fulani nataka tuonane saa fulani, baba fulani nataka tuonane, sister brother fulani nikataka tuonane masaa fulani, then kwa simu namwambia kwamba Reverend, nimesikia na wewe sikuji, and you have no reason. You have no reason. Unasema sikuji. Hiyo ni kuonyeshana ya kwamba wewe haujaheshimu ile authority ambayo Mungu ameweka. Lakini nakuombea katika jina la Yesu Kristo, kubali kushuka na kunyenyekea kwa mamlaka ambayo Mungu amepeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumealikwa hapa katika fellowship, tunaalikwa kwa maombi, tunaalikwa kwa authority ambayo Mungu amepeana hapa. Then wewe ukiwa ndani ya nyumba unasema ya kwamba huko mimi siendi, mimi siendi. Unajua Mungu huangalia moyo. Ikiangalia ya kwamba hakika Mungu akiangalia anaona there is no good reason ile imefanya usikuje ushirika. There is no good reason ile imezuilia usikuje maombi. There is no good reason. Ni excuses. Mungu akiangalia hivyo anaona ya kwamba tayari umedeclare mimi sikuji. So hao watu walikataa na wakasema ya kwamba hatutakuja. Ndio tunajua ni wewe umeitana, lakini hatukuji. Number 3 ni faithfulness. Ni kule kuaminika. Kule kuaminika, faithfulness. Tunaangalia principle to have divine authority. Faithfulness. Luke 19 verse 13. Luke 19:13. Mpendwa, nataka nikuambie kuaminika kunaweza kukupeleka mbali. Kuaminika tu na kile ambacho Mungu amekupatia kinaweza kikakupeleka juu zaidi. Nataka tufunguliwe ama niendelee kufungua? Ni hapo Luke 19 and verse 13. Hivyo akawaita 10 miongoni mwa watumishi wake na akawapa kila mmoja fungu la fedha, akawaambia, fanyeni biashara na fedha hizi mpaka nitakaporudi. Endelee. Lakini ina Kiswahili kingine, lakini raia wa nchi yake walimchukia. Teremka tu hapo chini, teremka chini, enda 15, teremka mpaka 15 kwa sababu ya time. Hata hivyo alirudi akiwa amekwisha kupokea mamlaka ya ufalme. Ameshapokea mamlaka ya ufalme, huyu ni Yesu. Akawaita wale watumishi wake aliyokuwa amewaachia fedha ili afahamu ni faida gani, ni faida kiasi gani kila mmoja wao aliyoipata kwa kufanya biashara. Teremka hapo chini. Tuendelee. Wa kwanza akaja na kusema, Bwana, kutokana na fedha uliyoniachia nimepata faida mara 10. Acha tusikie vile aliambiwa. Yule bwana akamjibu, umefanya vizuri mtumishi mwema, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika wajibu mdogo sana, nakupa mamlaka juu ya miji 10. Utaangalia mpaka huo mwingine kwa sababu ya muda na wakati. Tunajua hii maneno yote vile hao watu walipewa talanta ili waweze kujimuisha, ili waweze kuleta biashara. Na ni vizuri ambao wako kwa biashara, kila mmoja anajua ya kwamba biashara kama haileti faida, kila mtu anaweza fanya kizuri ni kufuga hiyo biashara, uende ukatafute biashara nyingine. Kwa sababu biashara ambayo haina faida, hii sio biashara. So na ufalme ambao tuko katika ufalme wa kufanyisha kile ambacho mtu amepewa akifanyishe kazi kama biashara, ili yule ambaye amekupatia apate faida kwa hicho kitu. Otherwise, kama hakuna faida lazima atakuuliza. So hao ni watumishi. Wa kwanza tumesikia alipewa fungu 5, akajumuisha akapata 10. So mwenye kumpatia wakati alikuja hakumuongezea zingine, hakumuongezea pesa zingine atiendelee kujumuisha. Hapana, kile aliona vizuri alisema ya kwamba nimekupatia authority ya kutawala miji 10. Huyo mwingine pia akakuja akasema niko na 5. Akaambia na wewe nimekupatia authority ya kutawala miji 5. Huyo mwingine ambaye alipewa 1, huyo binasema ya kwamba ni kuficha, alificha.
So nataka tujifundishe na hii. Hawa watu ni kuaminika, waliweza kuaminika. Wakaaminika na kile kidogo ambacho waliweza kupewa. Then wakapewa authority ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua unataka kutawala pesa nyingi. Najua ungependa kutawala maelfu na maelfu ya pesa. Najua ungetaka kutawala mamilioni ya pesa. Lakini principle ya kutawala na have that authority, divine authority, ni kuwa faithful kwa kile kidogo ambacho Mungu amekupa. If you are faithful na hicho kidogo Mungu amekupatia kutoa 10%, then basi Mungu atakupatia authority ya kutawala pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. This is the principle. Si kuomba mambo mingi, ukiomba pesa mingi. Then katika order ya Mungu anaona ya kwamba this man is not faithful. Katika area 10%, usifai kumuongezea kitu. Kuwa faithful katika gift ambayo Mungu amekupatia. You are singer. Lakini unasema ya kwamba mimi sitaiba kwa sababu siwezi iba kama kina nani. Wewe iba na sauti yako, iba na level yako. The more unakuwa faithful, the more Mungu anaendelea kukuongezea anointing na nguvu ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine hata haujatawala hata kwenu pengine haujatawala. Hakuna mtu anajua vizuri kana kwamba wewe ni muibaji. Lakini katika hali ya kuendelea hiyo kuiba, basi Mungu atasababisha ya kwamba utatawala kwenu na utasikika, sauti yako itakuwa na itasikika. Mambo ya faithfulness ni kubwa. Faithfulness hata kwa mwili wako, mwili. Huu mwili hata kama huo unasema ni wako ama ni wangu, kusema ukweli si wako na si wako. Biblia inasema katika Corinthians ya kwamba yote atakaye haribu hekalu yangu, nami nikiwa Jehova nitamharibu. So in other words, mwili huu ni hekalu ya Mungu. Mwili huu ni hekalu. So lazima ukuwe faithful na huu mwili. Ukuwe faithful. Si kukula chochote ambacho unapata. Si kutumia vile ambavyo unataka. Si kusimamisha mahali popote ambapo unafikiria kusimama. Si kukaa vikao zote ambazo unataka kukaa. Hapana. Si kuenda mahali ambapo unataka kuenda. You must be faithful. Utumie vizuri. Mambo ya ukahaba na usharati, hiyo abia huu mwili, hiyo ni ya wengine lakini si yako. Bwana Yesu asifiwe sana. By that faithfulness, basi Mungu atakupatia authority ya kutawala. Na hiyo ilifanyika kwa Joseph. Alijua mwili huu mwili nikiigiza kwa dhambi, nitakuwa nimevunja divine authority ya Mungu. Kila Mungu alikusudia kile ambacho niliona kwa watoto. That authority nikipeana huu mwili wangu kwa huu mwanamke, that divine authority haitafanya kazi kwangu. So akakimbia kwa miguu ndio asivuje this divine authority. Na katika hali ile basi Mungu akamuinua akatawala katika ile nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii divine authority, kwa sababu ya muda na wakati masaa imeenda sana, Mungu alimwambia Musa, ndio hawa watu wamesema ni watakatifu wote. Haufai kutuongoza kwa sababu hata sisi ni watakatifu. Fact wengine walikuwa wasema hata sisi ni watakatifu kukuliko. Mungu akamwambia ya kwamba hawa watu kesho wakusanya pamoja, nami nikiwa Jehova, mimi nikiwa Mungu, nitajionyesha na nitajichagulia yule mtakatifu katikati yao. In other words, Mungu akawaprove wrong ya kwamba nyinyi wote si watakatifu. Kasema kesho mimi mwenyewe ndio nitakayejichagulia. Akamwambia kwamba kwa zile kabila 12 kuna kila kiongozi amesimamia kabila. So akasema ya kwamba hizo kabila viongozi 12 kila mtu akuja na fibo yake. Na katika fibo ya kabila ya Lawi uandike jina Harun. Kisha baadaye uende uziweke kwa ile hema ya kukutania. In other words, akaambia kwamba aziweke in the presence of God. Aziweke kila mahali. Aziweke katika presence ya Mungu. Akamwambia kesho yake mimi nikiwa Jehova nitajichagulia yule ambaye atanikaribia. Nitajichagulia yule ambaye nimeweka order akuwe kiongozi. Na hivyo ndivyo Musa alivyofanya. Akachukua hizo fimbo zote akaziweka. Biblia inasema kesho yake alipoenda kuangalia ile fimbo ya Harun
ilikuwa imechipuka na ilikuwa imezaa matunda, tena matunda mabichi. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo kuona ya kwamba mwaka huu umekuwa mwaminifu kwa Mungu. This December Mungu afanye kitu ili aweze kumaliza manunguniko kati yako na wenye ambao wanapigana na wewe. Mungu aonyeshe ni nani ambaye amechagua, aidha ni wao ama ni wewe. Na ninakuombea ikuwe ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye anapigana na huduma yako, yoyote ambaye anapigana na biashara yako, this December Mungu afanye kitu kisababishe hiyo manunguniko ishe katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akuinue katikati ya wengine. Wacha biashara za wengine zikididimia, zikikosa kuchipuka. This December ninakutangazia, haijalishi kutoka January biashara yako imekuwa namna gani, but I decree and declare this December biashara yako na ichipuke katikati ya zingine. Familia yako inaweza kuwa hata ni kuisha ilikuwa inaisha na unaona kabisa ni kuisha inaisha, but this December kuna neema ya kuchipuka. Simama kwa miguu yako mbele za uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Lazima Mungu ajionyeshe, lazima Mungu adhihirishe. Hatuwezi changamana na watu wa kidunia. Hatuwezi, watu wa dunia hawezi wakajilinganisha na watu wa Mungu. Hiyo tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu afanye kitu katika maisha yako. Wewe ambao umedharauliwa kwenu, unaonekana ya kwamba uko duni, this December si Mungu afanye kitu, akutoe katikati ya watu wenu.